In Muhoroni is reeling in shock after a man allegedly beheaded his wife in a sugarcane plantation. The man, only identified as Julius, is allegedly to have found his wife with another man in a sugarcane plantation at Kamachaga village in Muhoroni in Kisumu County. The man allegedly chopped off the head of her wife while the lover managed to escape. Police have launched a manhunt for the suspect, who is now at large. Binadamu ikakatwa kama kuku na ikachinjwa kabisa, kichwa imeenda mahali na mwili pia iko kando. Hiyo ndio kitendo ambayo nimeona na nimesema kwa roho yangu, nimesema hiyo ni mbaya sana.